Shetani ashindwe. Shetani ashikwe. Elemento uno. Maneno yanachemka. Mambo yanachemka. Watake wasitake. Wapende wasipende. Maneno yanachemka. Majamaa mimi huambia kitu moja. Wakati tumekuwa tukimbizwa na polisi hapa. Nasema sawa sawa acha tukimbize, lakini nasema na bado narudia kusema. Vijana tusiogope. Ukue mtu wa UDA, ukue mtu wa Kenya Kwanza ama Azimio. Kenya mali imefika haitaji hiyo. Majamaa ndio saba ikuje Kenya, tulikuwa na vita kali 2007. Ukweli ama si kweli? Kweli. Vita zilikuwa kali, ndio maana tulileta kitu inaitwa saba. Ndio. Tunaweza leta kitu inaitwa saba kama yezi funga mlango. Mwenye ajui saba, saba government ya Kenya yezi maintain saba. Saba sisi tunakomboa. Eh? Yeah. Kuna kitu kwa saba inaitwa logs. Lakini tuachane hiyo maneno. Ninakuona. Nimekuambia sava hatuwezi maintain kama serikali ya Kenya iwezi. Kuna bilioni ya pesa hapa. Sawa, utakubaliana na mimi lakini sawa. Siwezi kubaliana na wewe. Vijana power. Sisi tunataka tuambie Raila Amolo Odinga hivi. Raila sijaribu kuenda handshake. Raila kienda handshake. Wewe kijana wa UDA, hebu angalia mtu wako nyuma yako, angalia yeye mwenye. Mwenye yako nyuma yako, mzee. Yule ule ni mzee wa UDA ndiye pale. Mzee wa UDA ndio huyo hapo. Mwambie ana. Nakuambia hii maisha sisi tunapigania, tupigeni Raila Amolo Odinga. Tunaangalia future yetu ya kesho. Tunaangalia future yetu ya kesho kivipi? Ukisikia Gashaba anaongea, Gashaba anasema yeye ni mtu wa maumau. Watu wengi hata mjui maumau ni nini. Meisoma, meisoma kwa hiyo si nini whatever nini. Sini musisi. My friend. Kenya mali imefika, tunaenda vita. Tumekuwa break na tumeheshimu Mungu juu ya Pasaka. Thursday. Maneno yanachemka. Raila Amolo Odinga. Thursday maneno yanachemka. Sababu sisi vijana hatutakubali. Niulize. Raila kienda handshake. Juu sisi kama vijana tunajua. Ule kijana tunaona pia anaweza simama kama Raila Amolo Odinga ni babu wino. Ukweli ama usi ukweli? Kweli. Mbaya mbaya, noma noma. Lakini Raila Odinga kama ataweza enda handshake, sisi kama vijana tutakuwa tumebaki wapi? Sisi tunabaki kwa babu. Tunabaki kwa babu. Nafikiri hujaelewa swali yangu, lakini nauliza Raila Amolo Odinga akienda handshake inamaanisha sisi vijana bado tunafaa tuanze kupigania demokrasia ilikuwa ya maumau. Sababu babu pia ataenda kufungwa jela. Na nani? Wewe Raila akifungwa jela alikufungwa na nani? Sina Moi. Sasa kuna mtu anafunga babu na Raila Odinga kwa. Tuangalie sasa kwa. Jana nawaambia hivi. Tunataka sava ifunguliwe. Unga tumekuwa tunanunua 250. Unga tumenunua 250. Tumenunua 260. Tunataka sava ifunguliwe. Sava isipofunguliwa, sisi tunaanza maandamano. Wakati baba anaenda handshake, sisi tunaanza maandamano. Tunaanza maandamano kwa sababu tunaangalia future yetu sisi. Tunaangalia, tunapigania sisi haki yetu kama vijana. Wacha kusema wewe ni mtu wa UDA. Malala ndio anaongea upumbavu huku. Ni Mluya, umundo muingwa sana mweni. Siangalia Malala, mtu mpumbavu. Sababu Malala kwa nini aanguke? Angalia watu wote walikuja kwa against baba. Angalia watu wote wamekuwa against baba. Wako wapi? Malala ni mtu mpumbavu. Mdevadi ndio huyu ameenda yeye na familia yake. Hako aipeleka bibi yake out. Sasa ndio anaweza kukuambia bibi na kuingia ofisi. Ofisi na pesa yenu? Ni psychophone. Ruto alikuja akatuambia aje? BBA ama bottom up. Mnataka pesa viongozi ama mnataka kazi? Tukasema kazi. Anawapatia kazi. Ruto anaposema hataki handshake, hata sisi vijana mnafahamu simame tuseme hatutaki handshake. Na hatutaki handshake.
juu tukiruhusu Ruto na Gashagwa sisi tumeisha. Tupende na tusipende, Ruto hatumtaki. Na tunaambia baba Raila Amolo Odinga, this is my message to you. Mzungu asikudanganye. Amerika wametuletea tu wane wanaume kwa wanaume. Mimi hata niko hapa niko chonje juu. Unajua wametumwa ngapi hapa? Raila Amolo Odinga. Amerika ina control. Inataka kutukontrol hapa sisi. Kama mbaya tutaenda tupige hiyo mpaka hiyo embassy yao. Sababu sisi wakija tuwezi kuwa tunaumia, vijana wana kazi, tunaambiwa ati ongeeni. Tunapoongea maswali ya Raila Amolo Odinga amepeana si maswali ngumu. Raila amepeana maswali rahisi sana. Sava, bei ya unga. Ameongeza nyingine mafuta petrol kweli. Si ndio? Na IBC. Hiyo ni ngumu. Watu wa kanisa, mimi ni mtu wa kanisa. You know, let me finish. Watu wa kanisa, wacheni kudanganya Raila. Raila hajapeana maswali magumu. Raila amepeana maswali rahisi. Kwa sababu gani? Sava ni mlango gani? Kwani mlango ilitoka heaven? Na kama ilitoka heaven, mbona tukaileta tukasema mtu akikuwa hajakubaliana na uchaguzi tutaenda kwa Sava tuangalie. Sava ifunguliwe. Unga itafuata baadaye. Jua hata sisi tunajua kutafuta unga. Asanteni sana majamaa.